Chage, nimetoka sehemu naitwa Makanyanga sub location, Kayoke location. Egamba ngombe want. Mimi nimekesa hapa niko na siku tatu. Nikija kutabuta hiyo ndawa ya kuweka katika mimea ndiyo fertilizer. Na katika hizo siku tatu, sijapata hata kitu kidogo. Na mimi nimekaa hapa kwa njaa, kukaukiwa na kunyanyaswa kwingi. Lakini siku ya leo, wakati kiongozi wa wandi ya Igamba, wandi wa Magumoni, Honorable Kirenji amejaribu kuingilia hii swara. Basi ametuletea ujumbe kutoka kwa mkubwa, akatuambia ya kwamba ile fertilizer ilikuwa katika gala yetu ya miziwe ya serikali. Iyo yote imeuziwa matajiri wachache. Na mimi nandai kuuliza, ni kwa nini watu wanyonge na wale walio matajiri wakubwa wanatozanizwa matajiri waende Nairobi? Daktari William Ruto, akiletu tupatiwe. Hii imefika mahali wazoidi wanasema mugamu uwe, lakini haki yake mpatie. Njoke tora ke, tonengiro batariza.